Na msikilizaji umwadia tena ule wakati ambao kila moja wameusubiri kwa hamu katika kipindi chetu hiki cha nuru ya lugha uh, kitengo cha gwiji na ndio tuaufunga mwaka 2016 na ni jukumu kubwa sana ili libidi nichokoze wasikilizaji wangu kwenye mtandao eh, kwenye instagram twitter na fb nikauliza nani atufungie mwaka 2016 na wametaja majina mbalimbali mbali lakini asilimia kama tisini ya majina aliyotajwa tayari ni shawahoji akajitokeza bwana moja kutoka pale Mombasa Bwege Mtupeni akasema asani wape wengine nafasi usirudie yale ambayo kwamba ushafanya mahojiano kisha Eric Washike moja wapo wa wasikilizaji wangu akasema mtafute profesa Ken walibora mtoto wa mwalimu na leo nimepiga gumosi gupili hadi nyumbani kwake profesa Ken walibora huo mtaa wa Ken walibora waliaula hali namna gani <laughs> ha, uchukuzi whasawachaniseme <we>, <laughs> Ma, hivi eh. kwamba umekosea mm -hmm. ume Kwa ume umekoseaumekosea umeambiwa usirudie eh. eh. kakuambia msikilizaji mmoja usirudie eh. na, na mimi kwakunihoji umerudia kivipi hoji mara nyingi sana ndugu yangu na, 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 na kwa kweli nimekubali wito huu kwa sababu ya kile ulichokisema kuhusu asilimia zaidi ya tisini ya wasikilizaji waliosema walitaka unihoji eh, kama mjini wa mwisho wa mwaka elfu mbili na kumi na sita hilo tu vinginevyo nimekubali shingo upande maanake mimi nnaamini tangu hapo kwamba wapo watu wengi bwana tumejaa kama taka wapo watu wengi ambao ungewahoji Uh, nikitaja ni, ni hivi nakumbuka yuko dereva mmoja wa basi katika shule ya st max cherengani <coughs> Uh, ambaye ee, yeye uh, ni wa wasili akikale nchini lakini ameishi kule tanzania siku nyingi mm. na Kiswahili chake kizuri kuliko changu uh -huh. na, na na, wala hajawahi kusikika redioni uh -huh. mzee wa watu huyu mbona hujamuhuji huyoitabidu uh -huh. eh? Ita, eh. nipe labda nambari yake ya simu niwasiliane naye eh eh na natumai anasikiliza aitwa nani eh, jina kidogo like. so, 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 eh, eh, linantoka <laughs> sasa mzee kama huyu na hekima lolayo eh. mimi sina bwana alafu hoji mara miahuko ku hoji <laughs> labda zimekuwa ni mada mbalimbali tukizungumzia maswala mbalimbali mbali ya elimu mm. uh, na kiswahili lakini leo watu wamjue usuli wa profesa ken walibora ndo hapo mwanzo hata kabla tuja mengi tuanzia hapa hapa wiki hii ken tumeapata matokeo ya kidato cha nne na, na kama ilivyokuwa darasa la nane anaitwa magufuli kwenye mabano waziri wa elimu daktari fred matiangi si kwamba amebana tu wezi mwenyewe aliyasema kabla ya matokeo kwamba hizi alama za a ah, zitapungua zimepungua sana matiangi anafagia profesa katika kitabu changu cha mbaya wetu eh, ambacho mandhari yake ni nchi ya kufikirika mhosika moja anazungumzia kuhusu nchi hiyo kuwa ni nchi ya wezi yaani wao wamekuwa taifa la wezi na kwa ambavyo sisi historia yetu ya hivi karibuni imekuwa kenya imekuwa ni nchi ya wezi Kwayo, kwa hiyo nikana kwamba ile tamthilia yangu ikiakisi ya hali halisi ya hapa kwetu na maana maanake ndio kazi ya fasihi inapaswa fasihi kuakishi jamii ya aina yoyote ushafahamu kwa hiyo yale ambayo tulikuwa tushayakubali na kuyaridhia yalikuwa ni mambo ambayo yanatuporomosha mm -hmm. yani kwamba wazazi waalimu wanafunzi wa, watahini na kwa jumla watahiniwa wote wamo pamoja katika kuridhia kuiba mm -hmm. ili mtu akipata alama za mtihani <coughs> si eh, uh, ithibati ya umahiri wake katika masomo mm. na na hatari iliyopo ni kwamba ana kama alivyosema eh, profesa magoha eh, ambaye sasa ndio kama mkurugenzi sinye mwenyekiti mm. wa baraza mm. la mtihani mm. eh, la taifa kwamba hata wale ambao wanateuliwa kuingia eh, katika eh, viuo vikuu kusomea udaktari na zile a ah, sio kwenye gazeti la taifa wameandikani e. 3 watatu pekee f waliopata kwa maana e. e. e, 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 ya kiafrika <clears throat> ya kiswahili mbaya kwahiyo sasa wanapata a, wengi wanaingia kusomea udaktari hawafuzu mm, mm. hata mtihani wa kwanza wa muhula hata mitihani ya majaribio midogo midogo inawachachafia inawa mm. wanadondoka wanaondoka chuoni wanakwenda kuendesha bodabodahuundo mm -hmm. eh, ukweli wa mambo mm -hmm. na, na mimi natagu sana na wale ambao wengine wanasomea wanasomeaudaktari wanaambia mm -hmm. tu wengi wengi mm hii -hmm. safari ya kusomea udaktari hawaiwezi lakini walipata alama za juu mm -hmm. sasa hatari iliyopo ni kwamba watu wengine wana, wana, wanaibaiba iba iba kule chuoni mm -hmm. aliiba al, al, mtihani wa darasa la nane ameiba mtihani wa kirato cha nne ameiba mitihani ya vio vikuu amefuzu amepata shahada yake ameajiriwa mtubandia mm. sasa mtakwenda wapi ndio hao kina waiganjo ndio hao madaktari ambao sasa. ken wanasahau sindano kwenye tumbo Aya. ingawa mara <laughs> nyingine wajua <laughs> mwanadamu hakuna mkamilifu mm. hata wale ambao wamefuzu mm. wanaweza wakakosea mm. binadamu bwana ni Bina binadamu Bina hata daktari hukosea. hata rubani hukosea amebeba watu maelfu kule juu kosa dogo wameangamia wote mm. pamoja naye mm. lakini tunachosema ni kwamba we unajua um, uh, hasani kwamba katika ziara zangu za hapa na pale napokutana na wanafunzi na walimu na wazazi na na baadhi ya watu siju kwanini wananialika bwana mm. wananialika wanasema njoo tu, tu, tuzungumzie ujumbe wangu siku zote umekuwa mwanafunzi apite mtihani kwa jasho lake mwenyewe mm. au aanguke kwa jasho lake mwenyewe mm. wala hakuna aibu ya kuanguka mm. na ukisha ule mtihani kwa uwezo wako mwenyewe unakwenda kama unaamka bwana unaamka una una unaanguka unaamka unaamka una, una, una na fahari yako hakuna cha kuaibikia Hmm. halafu hili la kusema kwamba lazima kila mtu aende chuo kikuu mimi wala ilo silioni mantiki yake hmm. na nikasema kwamba nchi itaendelea kwa kila mtu kuwa na shahada za juu hapana bwana maanake hmm. ukukupima ubora wa watu kwa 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 kiwango cha elimu walicho nacho vile eh, ni kosa kubwa hmm. kwa hiyo msikilizaji hivyo ndivyo tumeanza raha kwelikweli radhi nikiwa naye hapa profesa knalibora ambae ni mwalimu wangu na, na vitabu vyake mwalimuwangutabu vakestan apoadli falibora nakumbukamaas shlaupili wakati tunatainiwa kitabu cha siku njema sasa wengi wanafunzi pale darasani walikuwa nasema imekuwa kwaje huyu mtanzania akaja kutuandikia kitabu hapa kwetu walikuwa nafikiri profesa ken walibora ni mtanzania usuli wa profesa ken walibora ni wapi aswa oh, leo leutanzania ndio natamani na, <laughs> na, ungekuwa <laughs> ndio usuli wangu uh, umetaja marehemu mwalimu wako na, na mimi nikawa na nakumbuka na umekuwa ume, ume, ume ukitajataja uh, kwamba mashabiki walisema tunamtaka au umhoji huyu mm. profesa mm. eh, katika kipindi cha mwisho umenikumbusha mwalimu wangu mm. si marehemu bado yupo mwalimu wangu alex ngur mm. yupo mwandishi maarufu sana yndio aliyewai kunichocheamaaake auonat amae adali ndio kwanza kunambia kaandika mswada kawasilisha kwa wachapishaji mm bonamumoji huyu bwana mwalimu wangu alex ngure yuko hapa gilgil tumekuwa naye wakati tumekwenda utumishi mm. sasa utumishiadmndiyo bahuyu j mm. alafu mwalimu wangu waishule uh, ya msingi uh, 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 mwalimu um, wangu kweli wa kwanza kabisa ni mamangu mzazi mm. ambaye kisomo chake darasa la Mhm. Mm kitembo chake cha elimu darasa la nn kwaeli huyu ndo mwalimu ambaye siku zote anasema kawawai walimu wote waliowaikuifundishamarake mm -hmm. mimi nimesoma ni, ni eh, mpaka darasa la, la tano mm -hmm. si kusoma darasa la tano mtu unasoma lakini hujui kusoma mm -hmm. kila asubuhi naenda shule inaroderoja nyumbani nini mama ambaye yeye kasoma mpaka darasa la nne zamani zile mm -hmm enzi ya ukoroni wakati mnataka mimi darasa la darasa la sita, hmm. <laughs> sita hmm. kule kurudia haina maana kwamba sasa walimu wangu aaaaa wali huko nyumbani yeye alikuwa yuko shamba huko hmm. nyumbani ndo akanifundisha kusoma kiswahili kiswahili ndo lugha yangu ya kwanza kusoma kujua kusoma mm. na tuko tuwafundishwe katika kiingereza bwana sasa unaweza kukisia vile ambavyo masomo yalikuwa kama kiza mm. eh, kwangu mimi eh, lakini yeye akanifumbua macho nikawa ni, ni, ni ni naweza nikasoma kiswahili umeniuliza usuli wangu mm. eh, na, na mina, kwa ambavyo inajaribu kulikwepa hilo swali mm. nimekupa mambo mengi ambayo wala hukuyatarajia <laughs> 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 nilisema kwamba e, kama ningekuwa na uwezo wa kuchagua pahala tuzaliwa, ninge ningesema nizaliwe tanga ama mwanza ama singida ama kilwa au dar es salaam ama, ama zanziba eneo la wete kama hiari yangu hmm. lakini nani anachagua kuzaliwa hakuna haya mambo huja kwa sa, sadfa na yako nje ya uwezo wa mwanadamu sasa alikonichagulia kuwe e, ndo uh, pahala pangu pakuzaliwa hmm. ni kenya hmm. e, na kwa uh, kweli mimi ni mkenya um, ililautanzania nao pakazwa sijui linakuja li, li kujaje mm. uh, mara nyingine uh, nilikuwa dar salaam uh, na timu ya yanga ilikuwa inacheza na timu ya simba mm. <laughs> eh, uh, halafu uh, nikawa nimevalia jezi ya manjano manjanondio mm. ndio na, na sasa kule hotelini nikokuwa yule bibi akanaambia uh, wewe, wewe lazima uwe ni <laughs> shabiki wa yanga <laughs> so, lakini hapana yeah, wewe ni mtanzania kwa hiyo lafudhi unayozungumza mm. hiyo eh? uh, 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 yeye huyo bibi ni miongoni mwa wengi ambao kwa, kwa, kwa lafudhi yangu ya, ya kuzungumza kiswahili lafudhi eh, ambayo ya kubabaisha babaisha tu eh, kiswahili cha kubabaisha babaisha wapo watu E, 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 kwa, kwa, kwa ufupi ambao wanaamini hawezi mkenya e, kukizungumza kiswahili kwa njia hiyo mm. kiswahili chenyewe matamshi yanavyokwenda na wengine wana, wanasema labda kiswahili chenyewe safi mm. a, a, sikubaliani si, si, si na hilo yani mtu akizungumza kiswahili safi mm. anakuwa si mkenya tena mm. a, kinyume kwa sababu tunaelewa kwamba hata katiba inasema kwamba kiswahili ni rasmi kenya na kiingereza kiswahili ni lugha ya taifa kiingereza si lugha ya taifa kwa nini basi inakuwa kwamba yule ambaye anaonekana na umilisi wa kuandika na kusema anaambiwa kwamba si mkenya ilo ni tatizo kwa maoni yangu kwa kifupi mimi ni mkenya

kwa shule gani yamsing e, umenikumbusha safari hiyo uh, nafikiri hapo ndipo ulipokuwa umefika kwetu kijijini <laughs> nilikolelewa niliko <laughs> <laughs> e, makutano kwa ngozi uh, na, na mandhari hiyo naitaja katika baadhi ya kazi zangu mm. uh, makutano cherengani utaw, sangura mm. ndicho kijiji hasa ambacho nililelewa mm. lakini sikusomea e, kijijini nilisomea mjini kwa hiyo mimi ni, ni mtoto wa dunia mbili hmm. dunia ya kijijini na dunia ya mashambani hmm. kama jogo anayewika kote kuwili ushafahamu <laughs> uh, tulikuwa na shamba uh, ambako tulikuwa tukienda shule zikifunga labda juma likimalizika lakini tuliishi mjini hmm. katika mji wa kitale uh, na kiswahili changu hiki nafikiri ni kiswahili cha kitale hiki hmm. Manake Kiswahili cha kwetu huko ndio watu wana misamiati ya aina yake. Hizi uh, kamusi mnazoandika hazijui kujumuisha maneno kama masakari na masokoro hicho mm -hmm. Kiswahili cha kwetu. Ushafahamu? Hiki <laughs> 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 ndicho ninachosema mimi. Eh. eh, manake masakari ndio mabua. Unaona? Eh, na eh. eh, eh, mabunzi ndio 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 masokoro. <laughs> <Icho ndicho kisoyilichokilichonilea. laughs> eh. Hicho ndicho Kiswahili kilichonelea. Eh, kwa hiyo nilisoma katika shule ya msingi ya St. Joseph's ipo mpaka leo lakini ilihamishwa mm. e, e, kiwango cha kama kilomita moja kutoka pahala niliposomea kwenyewe e, majengo niliosomea bado yapo nyumba ya baba tulioishi bado ipo na, na, na mwaka kumi na sita huu mm. nimefanya marejeo nime nilikwenda uh, nikaomba kibali mm -hmm. cha kuingia katika kiambo cha shule ya upili ya wavulana ya yanilikua hmm. nika, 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 na ni, narubaha ya mwanafunzi wangu mmoja mumarekani <laughs> hmm. mandich na nilikuwa na, na wapwa zangu hmm. uh, Aaron edafkiria na arh maali tukambaafaa mii hapa niruhusu nione ile nyumb hmm. kwa hiyo tukaenda tukaingia katika ile nyumba ambayo baba aliishi pamoja nasi na, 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 na watu ambao waukoo waloishi nasi alikuwa karimu sana baba tulikuwa yetu tulikuwa na watu nasi katika ile nyumba ile nyumba bado ipoimefanywa e, ime, kukarabatiwa bado ipo lakini halafu lile jengo la shule lilikosomea li, ah, shule ya msingi ilikuwa na sehemu mbili darasa la kwanza mpaka la tatu u, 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 katika uh, hali ilivyo sasa ni kwamba darasa la kwanza hadi la tatu iko katika kiambo cha shule wa vulana ya st josephs hmm lakini darasa la nne mpaka la la saba maanake mimi sikusoma darasa la nane watu wengi hapa kenya wamesoma kuni, kuni zidi mimi mm -hmm. mimi sikusoma darasa la nane bwana hiyo elimu yangu nidogo tu nifika darasa la saba <laughs> darasa la saba hiyo darasa la la, la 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 nne mpaka la la, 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 la saba ni sehemu ya shule wasichana sasa mm -hmm. yes, uh, haya majengo yapo E, nafikiri kama yuko yeyote anahusika na shule hiyo naomba waniruhusu niingie ni katika madarasa hayo katika ziara zangu <laughs> ili kujikumbusha kwa kwao huko mm -hmm. ndiko nilikosomea na. Na, na, na na labda nitaje kwamba aya mengi unayoniuliza watu wanaweza wakaapata kwa kina mm. wakisoma tawasifu yangu mm. Mm. nasikia sauti ya mama, nasikia, sauti mm. ya mama mm. maisha yangu utotoni mm. Na, nafikiria kwamba kama mazungumzo haya tulionayo yatawachochea hmm. kutaka kuelewa kwa kina kwa e, mapana na marefu kuhusu um, maisha yangu utotoni e, hiyo tanga yangu ambayo haikuwa tanga ilikuwa kitale ama hiyo wete zanziba yangu ambaye ilikuwa ni kitale <laughs> au singida yangu ambayo ilikuwa kitale ama mwanza hmm. au tanga hmm. basi icho hmm. kitabu hmm na, na nitaje labda kwamba hicho kitabu kimetoka elfu mbili na, elfu mbili na sita kimeshinda tuzo ya fasihi ya jomo Kinyata. Kinyata. Mm -hmm. na wajua jopo linalo wala sijui kina nani lakini walisema kitabu kizuri mm -hmm. wakakipa waka, tuzo kwa hiyo uh, kama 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 kweli mtu anataka ku, ku, kuangalia kama kosea, ama hawakukosea hao wenye, wenye kuamua kimeshinda basi fursa yake hiyo asome mna, kweli me, soma sana hiyo nayozungumzia nasikia sauti ya mama na zile nyimbo lizokua mkimba shuleni na utotoni na, naangalia kabla tujaangazia sasa utangazaji tukiwa tungali katika huo oh, oh, uandishi profesa tunajua kwamba fasihi ni, ni kile kio cha jamii pamoja na kwamba mambo mengine huwa yanajiri ikatokea labda umeutaja mji ama jina la mtu likatokea ndivyo tukiachiana mbali na siku njema umeandika kazi nyingi sana za kiingereza za kiswahili uh, vitabu vya shule za msingi shule za upili hadi vyuo na tunapozungumzia kio cha jamii sijui kama alikuhusu wewe ama uliangalia tu hali ilivyo riwaya ya ndoto ya almasi manake sawa na siku njema naona baadhi ya mambo ambayo pia yamejiri katika maisha yako hasa unapozungumzia utangazaji na watu kubaguliwa kwa misingi ya majina e, ile hali wale ambao kwamba unahisi wanatangaza hawajafiki viwango ambavyo labda katika ndoto almasi ulikuwa navyo ni mambo ndoto almasi ni riwaya yangu ah, ambayo ni riwaya kwa maana ya riwaya hasa mm maanaake sasa nitazungumza kama mwandishi na kama mhakiki taaluma yangu nia ya uhakiki ni, ni kitu nilichosomea na shahada na si moja majisifu lakini sasa nachosema ni kwamba eh, riwaya ya ndoto ya lumasi ni, ni riwaya kwa maana halisi ya riwaya hmm. na riwaya ni nini ni kazi ya kubuni kuboni nikufanya nini kukileta kitu ambacho hakikukuepo mpaka kikawapo kwa ina inamaana kwamba e, e, kama dunia haijaumbwa haikuwepo <laughs> na kama mwanadamu hajaumbwa alikuwa hajawepo na na, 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 na na huyu mhusika wangu japo ana jina la, la, la mtu yeyote ambaye anaweza kuwepo ama kitu chochote ambacho labda kilitangulia kuwepo katika mantiki ya ile hadithi kabla sijaitunga ilikuwa haipo mm. ilikuwa hakuna riwaya ya ndoto ya almasi na, na ulimwengu uliyopo katika hiyo hadithi hakuwepo huyu muhusika mkuu almasi mm. ambaye yeye ana, ana hisi ana kipaji cha utangazaji lakini anakumbana na mikingamo katika safari ya kutimiza ndoto yake kwa kweli hadithi inapomalizika kuna hali ya mtamahuko maanake e, utangazaji anaoupata ni utangazaji wa kwamba amempata ame binti e, amesukumiwa ame, ame binti mmoja ambaye amesingiziwa yeye amemringa mm. amemtia mimba mm. si kweli mimba ilikuwa ya baba yake mwenyewe ndoto ya almasi mm. sasa kama huo ndo utangazaji ni mtamauko mkubwa nikinaya <laughs> haupati lakini kiredio chake akipendacho eh. anakisikiza mm. na katika kusikiza redio anatamaushwa ana, ana, na, ana, na ukweli kwamba hawa wanaotangaza vipaji hawana mm. na mimi kwa una, bila shaka unaona ipo tofauti no, no, yeah. no, no, mimi no. si, si almasi wandoto ya almasi na, na, hapo, hapo, kbc Kini. nimetangaza e, nation fm nimetangaza nation tv Kini. nimetangaza ntv nimetangaza qtv kwa hiyo mimi na wao hao wanaosawiriwa nadhani na unaona kuna tofauti kwa hivyo sasa napoiona hii ndoto ndo hii ndoto yak ya utangazaji naulizaji ili swali tangu hapo ndo ndoto yako ilikuwa hii ya utangazaji ama hapana eh. Hey, hasani nampenda na mtazamaji msikilizaji msikilizaji hiki hey. hey, kipindi hakieambawanaioce mtazamaji aama msikilizaji nataja katika tawasifu yangu yani tawasifu ni kitabu kinachosimulia maisha mm. halisi mm. na sasa si mm. you know, manaia nasisitiza mm nasikia sauti ya mama mm. ni tawasifu kwa maana halisi mm. ya tawasifu maana sasa si kazi ya kubuni mm. yani mwandishi ndio mhusika mkuu e, anasimulia maisha yake mwenyewe mimi ndio mhusika mkuu mm. mi na, na pale naelezea na uh, uh, hali halisi mm -hmm. ushaona hebu uh, nikumbushe hivi na... nini uh, Kuelele swali lako ndoto ndoto yako. Akul... Ah kama ndoto kwa hiyo si almasi. aha. Uh, uh, -huh. uh Maana umfanya mambo mengi, umeandika, uh -huh. umechapisha. Eh hey, kile ambacho kilikuwa ndoto yangu ya wali. Mm. Ninafikiri ndio swali uliouliza. Naam. Hey, mimi nitaka kuwa askari polisi. Mm. Nah. Kwa, makusuri, mana, eh, si na kama makusudi maana hicho nakiona kwenye nasikia sauti ya mama. <laughs> eh sijawa, <laughs> okay, sijawa okay, uh -huh. askari polisi. Na bado hiyo ndoto ipo. Boy akikubali sasa. Natumai anasikiza. kama askari polisi wanasikiza wamwambie. Wale wangazi mbali. Kwanza kwa waziri Ngaisere ba. Ama Ngaisere anasikiliza. Mwambie mimi nataka kwa polisi. Bado. Kitengo kipi? Kitengo kipi ba? Traffic. Eh, baraka traffic. Naona hiyo kazi inaonekana nzuri kidogo. Ina michuzi eh hakuna <laughs> <laughs> profesa leo amfurahisha kwelikweli bado ndoto yake kuwa uh, ipo halafu hapo hapo katika uandishi kweli kwelikweli damu nyeusi huu mkusanyiko ambao wanatainiwa wanafunzi uh, haya mambo yalikusibu wewe ama jamaa ama rafiki yako akiwa marekani huu ubaguzi likuwakuaji wa damu nyeusi mimi nabaguliwa mpaka sasa hmm. eh, nabaguliwa. E, e, na, na hata wewe unabag unabaguliwa, mm. unabaguliwa binadamu nafikiri ndo ukweli wa mambo lazima ubaguliwe mm. na hiyo na, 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 hadithi hii nanihusu mimi na wewe na aa wasikilizaji wote wanawasikiliza hata mm. wao wanabaguliwa kila uchao mm. Mm. unabaguliwa mm. kwa sababu ya itikadi zako unabaguliwa kwa sababu wewe ni mkristo unabaguliwa kwa sababu wewe ni muislamu unabaguliwa kwa sababu mrefu kwa sababu kisomo chako cha kisomo chako cha chini unabaguliwa una, una, una kwa sababu kimo chako unabaguliwa kwa sababu wewe mwanamume unabaguliwa wewe mwanamke ubaguzi umo katika historia ya mwanadamu tangu mwanadamu wa kwanza hiyo angalia kwamba hakuna hadithi ilowai ilo, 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 ilo kutambwa labda kwa njia ya fasihi simulizi au kuandikwa ambayo haimuhusu huyo anayeandika na wale wanaosoma ama wanaopokea maanake kazi ya fasihi ni kwamba inaelezea tajiriba ya mwanadamu au kwa maneno mengine hali ya mwanadamu kwa kweli wataalamu wanatumia kauli the human condition kwayo haizungumzii hali ya, ya yule mwandishi inazungumzia hali ya mwanadamu kwa jumla mm. kwa hiyo swala hili la ubaguzi ndio ambalo ndio dhamira kuu ya ile hadithi mm. na, na, na unaweza ukaiondoa katika mandhari niliyoweka hiyo hadithi ukaipeleka china na bado a, athari yake ni ile ile dhamira yake ni ile ile kwamba sisi wanadamu tuna kasoro kubwa sana ya kuziangalia tofauti zetu mm. na kuzitumia kama ndo, ndo msingi wa kubaguana

Uh, nikaona ni, ni namna ambavyo uh, wasomali wakipita mipakani wanabaguliwa mm. e, yaani yani watu ambao wana sura, sura za kisomali wakifika pale mpakani wana, uh, zinakaguliwa wale waasili ya kisomali wanabaguliwa kabisa kwa sababu vile wanavyofanana na, na nywele zao na nini hadithi mm. namna ile ni, ni kwamba in, ina akisi kasoro hii ya kibinadamu mm. wala wala, wala ni, mimi nikitaka kuandika kuhusu maisha yangu ninaandika na ithibati ipo kwa nasikia sauti ya mama nikitaka kuandika kuhusu kama mhusika mkuu lakini macho yangu ninapoandika kazi zangu za zafasihi yanaangalia yana kwa mapana na marefu ya hali halisi ya mwanadamu alafu kuipa upya wa kisanii mm.